Habari zenu wa Tanzania. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, mtumishi wenu ambaye Mungu amenipa neema kwa ajili ya kulimulika taifa na mataifa kwa ajili ya mambo ya kinabii. Mungu awabariki sana wote mnaofuatilia peji zangu na kuweza kupata mambo mbalimbali. Pia ni washukuru wote ambao mmeitikia wito kwa ajili ya sadaka ya utume itakayokupa unabii wa mwaka 2024. Mbarikiwe sana. Kuanzia jana nimeanza kweli kupokea watu ambao tayari wamejikomiti kwenda kushiriki, manake kwa kutoa. Nimepokea na sadaka zile tayari za 50,000 kwa kila ambaye anataka kwenda kuona mambo gani muhimu yaandae ili aweze kuwa miongoni mwa watakao kwenda kufanikiwa vizuri sana mwaka 2024. Wajua wengi hawajui nabii anaposema jambo, nabii haswa mwonaji wa kweli, kwamba kwa nini anasema namna hiyo, kwamba watu watakwenda kufanikiwa watakao shiriki kwenye hii sadaka, hawaelewi maana yao. Kwanza, sadaka ile ni ya utume. Unapotoa sadaka yote kwa ajili ya kwenda kutumikia Mungu, yenyewe sadaka tu ni baraka. Lakini pia yale unayokwenda kuambiwa kwenye unabii ni mafanikio. Soma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Mwaminini Mungu nami mtathibitika, yani imani yenu itakuwa thabiti. Alafu akaendelea tena mstari wa chini, waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Sasa wengi sana wanafikiri kuamini mafuta, kuamini maji, kuamini chumvi, kuamini ndio kufanikiwa. Ndugu yangu, hutakuja kufanikiwa mpaka utakapofungulia ufahamu. Na kufungulia ufahamu ni kuyajua mambo yako yanayokuja. Ukijua tu kwamba kuna hasara mbele ukaiepuka, manake umeshafanikiwa. Ukijua kwamba kuna neema iko mbele, kwa hiyo itakapokuja mwezi fulani ichangamkie, umefanikiwa. Sasa nilipoagiza pale, ndio maana nikasema si kwa wote waliojaliwa, wote waliojaliwa kuelewa. Wale walioelewa tunashukuru Mungu kwamba Mungu amewagusa watu wake ambao wameelewa hilo fumbo nililokuwa nimelitoa la watakao kwenda kushiriki. Na jioni ya leo ninaanza hiyo kazi ya kuanza kuwapa watu taarifa za maisha yao na maelekezo ya kuepuka hatari zao na maelekezo ya kuzikamata fursa kwenye mwaka huu unaokuja ambao utakuwa una magumu mengi sana. Na si wote wanaojaliwa. Hata kipindi cha Nuhu walijaliwa wachache, kipindi cha Sodoma na Gomora walijaliwa wachache. Hakuna wanaojaliwa wote, ni wachache wanaopewa ufahamu wa kugundua ndio wanaojaliwa. Kwa hiyo mbarikiwe wote ambao mmejiunga na sadaka ile maalum ya utume na kupokea unabii wa mwaka 2024. Hapa nimekuja, nadhani umeona hiyo picha kwenye, umeona hiyo cover kwenye video. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini kuna misalaba kanisani na kwa nini kuna misalaba makaburini. Ngoja nikupe ujumbe huu uweze kuondoa hayo maswali kichwani mwako. Kwa mujibu wa Biblia, msalaba ni ishara ya kukombolewa, ishara ya kuokolewa. Msalaba ni ishara ya kafara lililofanyika kwa ajili ya hao wenye huo msalaba. Watu wote mnafahamu kwamba hakuna mtu atakayeonja mbingu. Hakuna kiumbe anaitwa mwanadamu atakayeingia mbinguni. Watu wote wa Mungu mnafahamu, atakayeingia mbinguni ambaye hakuna damu iliyomwagika kwa ajili yake. Yaani binadamu yoyote ambaye anakaa mpaka anakufa, hakuna kiumbe anayeitwa mwanadamu mkamilifu aliyekufa kwa ajili yake. Unajua, na akifa anakufa na dhambi zake. Yaani dhambi tangu kipindi cha Musa, kama dini yenu imeanzishwa hiyo, haijui kwamba misingi ya msamaha ikoje. Nataka nikukumbushe, kama dini zote zimeundwa chini ya Musa, Musa alikuwa anasamea watu kwa kupitia damu ya wanyama. Yaani bila damu mwanadamu hasamehewi, kwa sababu dhambi ya mwanadamu inampelekea mauti na moto wa jehanamu. Ili aondolewe kwenye hilo, ni lazima kuwepo damu nyingine inayokufa badala yake. Ndio maana hayo yote yameandikwa kwenye kitabu cha Biblia. Ukisoma kitabu cha Waebrania, ukisoma kitabu cha Warumi, utaona habari hizi zote ninazokuambia. Na Musa alifanya hivyo kwa wana wa Israeli. Baada ya kufanya kwa ajili ya kwa njia ya wanyama, Mungu aliona haifai. Kwa nini wanyama hawezi kubeba thamani ya mwanadamu? Ndio maana alimtoa Yesu. Wala unasemaga kwa nini mtu afye kwa ajili ya mtu mwingine? Ni ushamba wa kiroho. Ndio maana mnahangaika na mtahangaika mpaka mnakufa, mnaenda jehanamu, kwa sababu hamjui muundo wa Mungu alivyoumba binadamu. Aliumba vipi binadamu? Bila kafara hawezi kwenda kumuona Mungu. Na ndio maana
ukifa bila kuwa na Yesu umekufa na dhambi zako. Sijui unaelewa. Sio, yani ukifa ukiwa Yesu sio mwokozi. Unajua umekufa na dhambi zako. Hata kama yani hata ufanyeje. Yani hata lia galagala, piga kelele, chukia, lakini ukifa bila Yesu, ukifika motoni utakumbuka ya maneno ninayokuambia. Hakuna kiumbe anaitwa mwanadamu atakayeonja mbingu ya Mungu aliyemtuma Yesu kama Yesu hakufa kwa ajili yake. Yaani kama ile kifo cha Yesu yeye amekikataa, hajakikubali, hana kafara. Waulizeni wachawi, hamna mchawi ambaye hana kafara. Yaani hali mashetani wanajua. Sio kwamba hawajui. Mashetani wanajua. Waulizeni Freemason, hakuna mtu anafanikiwa bila kafara. Sasa dhambi bila kafara unabaki nayo. Unabaki nayo. Sasa sababu ya msalaba makanisani, sababu ya msalaba kwenye makaburi ni kwamba msalaba ni ishara ya nguvu ya wokovu wa Mungu. Msalaba ni kafara. Kwa hiyo unapoweka msalaba kanisani, wewe unaoangalia ule msalaba, utafsiri kwa maneno haya. Hawa waliopo hapa kwenye msalaba, kuna aliyekufa kwa ajili yao. Kuna kafara limetolewa kwa ajili yao. Yaani msalaba manake ni ishara ya kuna kafara limefanyika kwa ajili ya huyu mtu. Yaani huyu mtu dhambi yake ilishatolewa, imelipiwa. Kwa lugha rahisi, msalaba unamaanisha hawa watu wamelipiwa dhambi. Yaani wamelipiwa deni la dhambi. Yaani walipaswa wasulubiwe kwa sababu ya dhambi yao, walipaswa wasulubiwe. Manake wakasulubiwa watu motoni. Lakini unavyoona huo msalaba, maana yake kuna aliyekufa kuwa kafara kwa ajili ya kuwalipia gharama ya dhambi yao. Ni kwa amri ya Mungu na ndio Mungu ameagiza hivyo. Sasa unapoona msalaba makaburini, maana yake huyu mtu amelipiwa dhambi zake. Yaani simple like that. Ukiona tu msalaba unamaanisha hivi, huyu mtu amelipiwa dhambi zake. Ukiona kaburi lolote halina msalaba, la mnyama ama la binadamu, maana kaburi la nyama huwezi kuweka msalaba. Sijui mnaelewa? Naona mnaelewa hapo. Na kaburi la binadamu yote ambao halina msalaba, tafsiri yake mtu huyu dhambi yake ameibeba mwenyewe. Na kama mnabisha, waulizeni watu ambao wanazikwa bila msalaba. Waulizeni, wao dhambi zao watahukumiwaje? Utasikia wanasema tunaenda kupimwa. Yakionekana mema mengi, basi tunaingia peponi. Yasipoonekana mema mengi, tunaingia motoni. Au watu wa imani nyingine bila Yesu au wanasemaga hivyo. Ndio maana tunasema hivi, bila Yesu hakuna atakayeonja mbingu, kwa sababu kila mizani ikipimwa maovu yatakuwa ni mengi kuliko mema. Yaani narudia. Yaani umekufa bila Yesu ni moto. Nichukie, galagala, kasirika, lakini mimi naona ni heri unipende kwamba nimekwambia ukweli. Muamini Yesu ili kafara lako liwe ni yeye, ili akukaribishe kwa sababu ameshalipa kafara. Mungu akubariki sana. Msalaba maana yake ni mtu huyu amekombolewa, hana deni, maana yake kuna aliyekufa kwa ajili yake. Na haswa ukiwekewa msalaba alafu umeokoka. Sio umewekewa msalaba alafu Mkristo mmoja mlevi mlevi, kwa vile ulikuwa unaenda kanisani unawekewa msalaba. Nazungumzia wamewekewa msalaba alafu umeokoka. Maana yake mtu huyu gharama za dhambi zake zimelipiwa. Mungu awabariki sana wote ambao mmeshiriki kutazama hii video hii. Mungu awabariki sana na awajalie neema na ufunuo wa kuweza kujua. Karibuni kuendelea kushiriki sadaka ya mwisho wa mwaka wa kiroho na kufungua mwaka mpya mwezi wa 10, 2024, uanze kupokea baraka za mwaka wako na uanze kujihadhari na hatari za mwaka wako kinabii, kwamba upewe namna ya kuweza kuombea mambo yako. Sadaka ya utume 50,000 itakuombea mambo yako ya mwaka, na sivyo itakupa taarifa za mwaka unayokuja. Yaani usiniulize kwamba kweni uweze kunihudumia hivi hivi. Ufunuo wa Mungu ulivonijia umeniambia kwenye sadaka hii ya utume ndio Mungu atakwenda kukutana na watu. Kwa hiyo na wewe unajua kabisa, mtu yoyote asipojitoa chochote asitegemee kupokea. Maandiko yanasema wazi katika kitabu cha Wagalatia 6:7, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hakuna jambo lolote linalofanyika bure kwenye hii dunia. Hata Yesu aligharamia na akasema kila mtu aubebe msalaba wake. Mungu akubariki sana.